Truco na Jabaro Lili, Moça Espuma. Oveira Andiamu, Andiamu Aduro, Avila Limeira, Moreira, Aga Ilheiro Goiânia Camboja. Eu e a Guarda Lili, Bota Lê Tuangue, Tuangue o Coelho Zé Sacango. Se morreu aí a gente igual em Quênia, Mulher na Amoni, Mulher na Bula Vatua Mazota, Mulher na Toda na Fukuza Jule, Mulher na Talento Vatua Afikishi, Mulher na Vila Tumakopa Pesa, Na Arabo Mutu Mugine anatuambia, Ati anataka kupeleka mbele kazi ya uhuru. Nataka hiyo kazi yende mbele hapa tubadilishe. Tuende mbele hapa tubadilishe. Jameni, simulana huku jamaa alipeleka makatasi jana. Na yule mwingine alipeleka leo. Siki nyang'anyiro imeanza. Asiye na mwana aeleke jiwe. Baada ituka matwale ya kamote. Toka matwale ya kamote. Hapo ni matwale ya mwaka matwale ya hivyo. Nimo kumeli ya mateke. Nimo kumeli ya. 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 Nimo kumeli ya.